الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. الحمد لله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa rehema zake na neema zake juu yetu. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala katika jumla ya neema zake akatuwezesha kukutana tena leo katika ukumbi wetu huu baada ya likizo za wiki kadhaa kufuatana na kuangukia siku yetu ya Alhamisi kuwa katika siku za mapumziko kwa mujibu wa sheria za nchi au sababu za hapa na pale. Alhamdulillah, leo tumekutana tena katika ukumbi wetu huu, na kama tulikuwa tuna darasa za Qur'ani na kitabu tunachokipitia cha Al-Lu'lu' wal Marjan na tumekianza kitabu hicho, tumepitia kama darasa mbili leo, lakini kulingana na mazingira tumeonelea tuendelee na darasa la Qur'ani, na kama tulivyozungumza darasa letu litakuwa linapishana kwa siku moja na nyingine kulingana na namna tutakavyokuwa tunaona au na mazingira yalivyo. Leo tutasoma darasa la Qur'ani na tumeonelea katika Qur'ani tuisome au tuirudie kama tumewahi kusoma pengine huko nyuma katika darasa zetu, na kama ilivyo Qur'an kwa kawaida inakuwa haichoshi kadiri tunavyoendelea kuisoma sura ile ile, pengine inazidi kutuongezea maarifa. Leo tumeonelea tuipitie suratu Yasin, na tunaipitia suratu Yasin kwa sababu ni sura inayofahamika na kila mmoja katika wengi wa Waislamu. Suratu Yasin inafahamika kwa kusomwa, inafahamika pengine na tafsiri na maana yake inafahamika. Watu wengi wanaisoma kama uradi asubuhi na jioni, wengine wanaisoma kama dua, wengine wanaisoma kama adhkari, wengine wanasoma ala kulli hali, kwa namna yote, lakini ni sura iliyokuwa mashuhuri sana. Kwa hiyo tutakavyokuwa tunaisoma tukiwa tumepata mawili matatu ya kuangalia na maana zake, itatusaidia kuisoma kwa uelewa mkubwa kabisa, ikatusaidia kuweza kupata ufahamu, na hasa kwa rehema zake Allah subhanahu wa ta'ala ikawa ni sababu ya kuzipata kheri zake na kuingia katika rehema zake. Kwa hiyo tutaianza suratu Yasin kwa utaratibu wa mashafu, ni sura ya 36 na tutaipitia, pengine tunaweza tukawa ikumaliza kabla ya mwezi wa Ramadhani insha Allah. Kama tulivyozungumza, tunaipitia surat Yasin. Allah subhanahu wa ta'ala ameanza kwa kiapo, kwa ajili ya kuonesha ukubwa wake, lakini pia kukionyesha utukufu na ukubwa wa kile anachokiapia vile vile. Allah subhanahu wa ta'ala anasema Yasin wal Qur'anil Hakim. Yasin wanachuoni wameielezea kwa namna mbalimbali, lakini inabakia kuwa na maana katika herufi katika sura zilizokuwa zimeanza na harufu zile, kama ilivyokuwa Hamim ama Alif Lam Mim, maana yake anayejua Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu wa rasuluhu a'lam, ndo anayejua, ndo wenye kuijua maana ya neno Yasin. Na wengine wanasema Yasin ni jina katika majina ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wallahu a'lam. Wapo baadhi ya wanachuoni wanaoeleza katika sura ya namna hiyo, inasema Mtume sallallahu alaihi wasallam majina yake yote amesema, lakini Yasin halipo. Ala kulli hali, inaingia katika herufi ambazo zinaonesha ijaz ya Qur'ani. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala na pia wal Qur'anil Hakim, na apa kwa hii Qur'ani yenye hikma, na apa kwa hii Qur'ani yenye hikma, yenye busara nyingi, yenye muongozo, yenye maelekezo. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala
ameielezea au ameiapia Qur'ani na kuonesha kwamba Qur'ani hii al-Hakim, yenye hikma, yenye busara, yenye maana na mafuhumu mapana kabisa, yenye kutoa mwongozo na njia iliyokuwa ya sawa sawa. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala alipoiapia na kututaka sisi kuifahamu, anasema Qur'ani hii, kasama minhu, ameiapia Allah subhanahu wa ta'ala bikitabi dhil hikma, kitabu chake chenye hikma na busara pana kabisa, wal hidayatu samia, na mwongozo uliokuwa bora kabisa, watawjihati sadida, na maelekezo yaliyokuwa ya sawa sawa kabisa, watashri'ati alqawima, na sheria. Qur'ani yenye kuonesha sheria, kuelekeza watu katika sheria zilizokuwa imara kabisa, wal adabi alhamida, na adabu. Qur'ani inafundisha adabu zilizokuwa bora kabisa. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anatutambulisha kwamba Yasini hii tunayosoma anaiapia Qur'ani hii. Qur'ani tunayoisoma tufahamu kwamba Qur'ani ni kitabu, ni mwongozo, ni maelekezo, ni sheria zilizokuwa imara, thabiti, adabu njema kabisa, ikielekeza watu namna gani wanavyotakiwa kuwa. Baada ya kuapia kwamba kuionyesha hii Qur'ani ni kitabu chenye hikma, ukitaka hikma, ukitaka busara, ukitaka maarifa, ukitaka adabu njema, ukitaka sheria bora kabisa, thabiti kabisa, basi ipitie kwenye Qur'ani, utazipata kwenye Qur'ani. Nje ya Qur'ani huwezi kupata adabu wala maadili wala mafundisho. Watu wanahangaika, si maadili yamepotea, si kitu gani, watu hawana utakavyotengeneza njia na maadili yote ambayo nje ya Qur'ani hawezi kuwa sawa sawa, kwa sababu utatengeneza kwa mujibu wa wewe tu, pengine atafanya kazi kwa muda mfupi kabisa, lakini Qur'ani imeleta maadili, imeleta miongozo na taratibu na sheria zenye kufanya kazi wakati wowote na katika eneo lolote lile. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akasema al-Qur'an al-Hakim. Kisha anakuja kutuelezea pia kwamba hiki kiapo hiki, innaka lamina mursalin, innaka ayyuhan nabiyyu ar-rasulul karim, hakika ya wewe mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, la min ibadina, ni miongoni mwa waja wetu, alladhina istafainahum, miongoni mwa wale tuliowateua, tahmila, ili wapate kubeba risalata, na ujumbe wetu, watablighi da'awati, na kufikisha muongozo wetu, ila nasi, kwa watu, likai yakhlisu ibada, ili waweze kumtakasia ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala, wala yushriku mahu ghaira, wala wasimshirikishe na kitu chochote. Kwa hiyo innaka laminal mursalina, wewe mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ni katika waliotumwa, waliotumilizwa, tofauti na wale wanaosema lasta mursala. Qulul ladhina kafaru lasta mursala, wale wenye kufuru, wenye kusema wewe si uliotumwa. Allahu yajalu haithu yajalu risalat, Allahu ya'lam haithu yajalu risalat, Allah anajua wapi apeleke ujumbe wake, nani ya mtume, nani ampe kazi ya kufikisha ujumbe. Sio jambo la kuchagua chagua watu kwamba angekuja fulani, angekuwa fulani, kama wao walivyokuwa wanadai, laula unzila hadha alquran ala rajulin min alqaryatayn azim, kwa nini hii Qur'ani isingeteremka kwa watu wa bwana wakubwa wawili hapa Maka? Mzee Abu Jahal yupo, wakati wana vitabu al-Hakami wenyewe, kule Taifa yupo Urwa bin Mas'ud Thaqafi, kwa nini wasiteremshiwe hao? Kwa hiyo innaka laminal mursalin, kwa hakika. Na Allah ameapia Qur'ani tukufu ili kuonesha uzito na nafasi ya mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, sema innaka laminal mursalin, kwa hakika wewe ni miongoni mwa wale ambao tuliowatuma. Kwa hiyo wewe tumekutuma mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, uwafikishie watu ujumbe, uwaongoze watu hii Qur'ani hii iliyojaa hikima, iliyojaa busara, iliyojaa maarifa, adabu na maelekezo mema kabisa,
kwa hakika wafikishie kazi tumekupa wewe mtume wetu Muhammad, uwafikishie waweze kuwa katika njia sawa sawa, ala siratin mustaqim, ai kwamba wewe mtume tumekutuma ala siratin mustaqim, ala tariqin wa, kwa njia ya wazi kabisa, njia iliyonyoka kabisa, tariqin wadhihin qawimin la iwajaja fihi, isiyokuwa na kona kona, isiyokunja kunja, isiyopinda kabisa, wala itirabi, wala kugongana gongana, njia imenyoka kabisa, watu wapite katika njia hiyo ili waweze kufika salama. Wala irtifai fihi wala inkhifaz, hakuna vilima wala mabonde, ni njia ambayo iliyonyoka. Hii Qur'ani Allah subhanahu wa ta'ala ameiteremsha Qur'ani iliyonyoka kabisa, wala hajaifanya kwenye kunyoka nyoka, haina vilima wala mabonde, imenyoka, inatoa njia, inatoa mwongozo wa sawa sawa. Bal huwa fi nihayati al-i'tidali wal istiqama, ipo katika njia iliyonyoka kabisa, iliyokaa sawa sawa, haina wasiwasi wowote. Wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'u. Kwa hiyo wewe tumekutuma uwafikishie watu, uwaongoze watu, uwaelekeze watu ili waweze kupita katika njia hii iliyonyoka, wasije wakapindapinda, wasije wakatafuta wakakosa, wakasema kwamba hakuna na hivi na hivi. Hata wale watu wao watasema laula arsalna ilaina rasulan, kwa nini usingetuletea sisi mtume fanatabia, tukafuata mwongozo wako kupitia huyo mtume aliyokuja Lakini wapi malalamiko haya? Mtume amekuja na miongozo imekuja, na Allah subhanahu wa ta'ala sema kwamba ameleta mitume li alla yakuna linnasi hujjatun ba'da ar-rusul, ili watu wasiwe na hoja mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ameshaleta mitume. Kwa hiyo ala kulli hali Allah subhanahu wa ta'ala anamuelezea mtume kwamba kwa hakika hii Qur'ani yenyewe ni kitabu chenye hikima, chenye busara, chenye kutoa miongozo na maelekezo na sharia za sawa sawa kabisa zilizonyoka. Na kwa hakika wewe ambaye umepewa hii Qur'ani kuwafikishia watu ni mtume wetu wa dhati wala hakuna wasiwasi wowote, na tumekutuma wewe ili ukawaongoze watu katika njia iliyokuwa ya sawa sawa. Na hii Qur'ani yenyewe tanzila al-azizir rahim, sio ya kutengenezwa kama wanavyodai kwamba wakalu, sema kwamba qala alladhina kafaru in hadha illa ifkun iftarahu wa aanahu alayka, ni uzushi tu uliozushwa na anasaidiwa na watu wengine na hivi na hivi. Tanzila al-azizir rahim, hii Qur'ani ni ushusho ulioteremshwa kutoka kwa Bwana mwingi wa rehma, Arrahim, mwingi wa rehma, rehma alizoziandaa kwa waja wake wema huko akhera. Kwa hiyo kwa hakika hii Qur'ani imeteremka kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na wewe tumekutuma, na wala hayo wanaoyadai kwamba wewe hujatumwa na ni maneno ya watu tu, ni njia za kukataa mwongozo, ni njia za kuwatengenezea watu waache mwongozo, waache kufuata njia sawa sawa. Lakini hii wewe ni mtume wetu tuliyokutuma, na tumekukabidhi Qur'ani, na Qur'ani ambayo imeteremka kutoka kwa Bwana ambaye ni mwingi wa rehema, na kazi yako tuliyokupa litundhira. Pamoja na hii Qur'ani tumekukabidhi uwafikishie watu, litundhira qauman, ili upate kuwaonya watu ambao ma undhira abauhum, hawakupata kuonywa na wazee wao. Pata kipindi kadhaa kimepita, kipindi kadhaa hakuna utume, fatratam, kipindi kadhaa kimepita, miaka kadhaa baina ya Nabiiullah Isa alayhi salatu wasalam mpaka kuja mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hakuna maonyo, hakuna muongozo, hakuna maelekezo yaliyokuja kwao. Kwa hiyo ndio maana wakawa wamejikuta wameogelea katika mabaya, wameogelea katika dhulma, wameogelea katika haramu, wameogelea katika shirki na kila aina, kwa sababu ya kutokuwepo muongozo, kutokuwepo maelekezo, baada ya kuwa muda ni mrefu kabisa uliopita baada ya kujiliwa na mitume. Kwa hiyo fahum ghafiluna, wao wapo katika mghafala, wameghafilika kabisa, wameacha kabisa zile njia za sawa sawa, kwa sababu muda umekuwa mrefu. Tumekutuma wewe ili upate kuwaonya, kuwaongoza, kuwaelekeza na kuwapa tahadhari kwamba jamani, hivyo mnavyokwenda hizo njia mnazokwenda, mkidumu katika njia hizo mko hatarini. Qayyiman liyundhira ba'san shadida min ladun wa yubashshira almu'minina alladhina ya'maluna salihati anna lahum ajran hasana.
Hii Qur'ani imekuja hali ya kuwa imenyoka kabisa, ili uwaonye wale ambao waliokuwa waovu na uzito wa adhabu zake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo wewe, ili tumekutuma ili upate kuwaonya watu wasilete visingizio kwamba haya mambo mbona mapya, mbona hatujawahi kusikia, mbona hivi na hivi. Na itakuwa ni ajabu sasa ikiwa watu ambao muongozo huu upo kwao, halafu wao wanaendelea kuwaghafilika, hali ya kuwa hii Qur'ani imekuja kuonya na kuwaongoza watu, kuwa wale ambao hapakuwa na muongozo kwao wakawa wameghafilika. Sasa inakuwa ni ajabu na masikitiko makubwa, watu wakawa muongozo upo unafahamika, wanajua kabisa kama umeletwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuja na muongozo huo, alafu wao wakawa wanapuuzia muongozo huo kufanyia kazi. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Allah, akala rasulu ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana, hawa watu mbona hii Qur'ani wanaihama, wanaikimbia, imekuwaje? Sasa inakuwa ni masikitiko makubwa watu watakapokuwa wanaikimbia hii Qur'ani, wakawa wanaghafilika na hii Qur'ani, hawajishughulishi na hii Qur'ani, hali ya kuwa wanatambua Qur'ani ni muongozo uliokuja kwao, ni mafundisho yaliyokuja kwao ili kuwaongoza katika njia iliyonyoka. Na Allah anasema kabisa, waman ya'shu an dhikri rrahmani nuqayyid lahu shaytanan fahuwa lahu qarin. Waman ya'shu an dhikri rrahmani, atakayepuuzia na kuutelekeza na kughafilika na muongozo huu wa Allah subhanahu wa ta'ala, nuqayyid lahu shaytan, tunamwekea tu yeye shaytan, fahuwa lahu, huyo ndo anakuwa mwenzie, huyo ndo anakuwa mwenzie. Maana yake ni kwamba ukiacha muongozo, ukiacha maelekezo haya alikuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukiacha hii Qur'ani kuifanyia kazi na kushughulika nayo, basi utapotea tu, utapotoka tu, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ameshasema kwamba ukiacha muongozo huu ambao tuliokuja nao, basi nuqayyid lahu shaytan fahuwa lahu, tunamwekea yeye shaytani anakwenda mwenzie. Kwa sababu huna muongozo wako atakuwa nani? Kwa sababu muongozo huu wewe umeutelekeza, huu muongozo wewe hujui, ndio maana unatumia akili zako, unajifanya mtaalamu sana wa kujenga hoja na hivi na hivi na hivi. Haisaidii. Hii Qur'ani imekuja watu waifanyie kazi, watu waifuate, watu wazingatie. Kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru, hii Qur'ani ni kitabu kilichoteremshwa ili watu wapate kuzingatia na kutafakari na watu waweze kufanyia kazi. Lakini kwa nini ninyi mnakipuuzia? Kwa nini mnaghafilika na hii Qur'ani? Fahum ghafi, wao wameghafilika na hii Qur'ani. Wafikishie hii Qur'ani waweze kuzingatia na waweze kutafakari, ili wasiendelee na mghafala huo, kwa sababu wakiendelea na mghafala huo ni hatari kwao. Laqad haqqa alqawlu ala akthari, imethibiti kwa wao adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba wakiendelea na kuwa katika hali hii ya mghafala, kuwa hali hii ya kuitelekeza hii Qur'ani, tahaqqaqa ulu awalan bil adhabi ala akthari haulai almundhirina bisababi adami iman, kwa kutoiamini hii Qur'ani, kutoifanyia kazi, kutoisikiliza hii Qur'ani, biadami imanihim, kwa kutoiamini na kutokufanyia kazi, watibai na kufuata miongozo yake na maelekezo yao, basi imethibiti kwa wao fahum la yu'minu, kwamba watakuwa si wenye kuamini, kwamba hawapo katika njia sawa sawa. Sasa hii inakuwa ni hatari sana kwa muumini Muislamu, ukaitelekeza ukaiweka pembeni hii Qur'ani, ikaacha kuwa ni mwongozo wako, ikaacha kuwa ni ujumbe huu ambao watu wanausoma asubuhi na jioni, wengine uradi wao kila siku, wengine dua, wengine hivi. Hii ndio ujumbe ambao Allah subhanahu wa ta'ala anautupa katika sura hii, tuoneshe kwamba uzito mkubwa ambao uliokuwepo, na watu watakapokuwa wameendelea kuwa wameghafirika, basi kwao limeshathibiti tamko kwamba la adhabu, kwamba wao hawatakuwa wenye kuamini wala kuifanyia kazi kwa sababu ya kuiweka pembeni hii Qur'ani. Na wakiendelea kuwa katika sura hiyo, basi inna ja'alna fi a'naqihim, sisi tutawaweka katika shingo zao, yaumul qiyama, aghlalan, kutakuwa na pingu, aghlalan, tutafunga pingu, fahiya ila al-adhqani, pingu hizo mpaka chini ya videvu vyao, fahum mukmahun, hali ya kuwa wao wakiwa nainua macho yao, mukmahun, rafa'a ra'sahu, hali ya kuinua vichwa vyao, na hali ya kuwa wamefumba macho yao, ghadha albasari wa rafi ra'sihim,
na shingo zimefungwa. Naudhu billahi min dhalik. Hapa kuna mambo adhabu kama tatu hivi Allah subhanahu wa ta'ala zieleza. Ya kwanza, kufungwa pingu shingoni. Ya pili, kuinuliwa vichwa vyao juu. Ya tatu, macho yao kuwa yamefungwa kiasi kwamba hawawezi kuona chochote, kama vile hapa duniani walivyoipuuza na kuidharau hii Qur'ani, kutoiangalia, kutoizingatia, kwamba walikuwa hawaioni, walikuwa Qur'ani inasomwa hawaoni, hawasikii, wafanye hivi, basi na kule watainuliwa kiasi kwamba macho yao yatakuwa hayawezi kuona na vichwa vyao vimeinamishwa, vimeinuliwa juu, haviwezi kutizama chini, lakini zaidi ya yote na macho yamefungwa na pingu ziko shingoni. Ni hali ngumu sana ya watu kupuuzia miongozo hii na maelekezo yake Allah subhanahu wa ta'ala. Faqad shabbaha subhanahu wa ta'ala fi hadhihi al-aya halat ulaika alkafiruna almusirruna ala juhudihim, mazingira ya wale wakaidi, watu waovu wenye kudumu katika uadui, katika sura ya kuwa wao wamefungiwa, kama vile ambavyo hapa walivyokuwa wao wamefumba macho kutoiangalia hii Qur'ani, wamegeuza vichwa vyao kutoisikiliza hii Qur'ani, basi na kule watakuja katika sura ya namna hiyo ambayo ni sura iliyokuwa ngumu kabisa. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atunusuru. Lakini zaidi ya yote, wajalna min baini aidihim sadda, tutawawekea kizuizi mbele yao, kizuizi wa min khalfihim sadda, nyuma yao kizuizi, fa aghshaynahum, tutawafukia, si kwamba wana pingu shingoni, vichwa vimeinuliwa juu, macho yao yamefungwa, mbele kuna kizuizi, nyuma kuna kizuizi, alafu hum la hawezi kuona chochote. Mazingira ni magumu na ni hatari zaidi kwa sababu ya kupuuzia, kwa sababu ya kupuuzia na kudharau na kukengeuka na kuiacha hii Qur'ani. Kwa hiyo ni jambo lililokuwa la hatari sana, na watu wa namna hii wanakuwa sawaun alaihim, wao inakuwa sawa sawa, aandhartahum am lam tundhiruhum, wao wana basi, kisha yeye mwenyewe anakuambia kisha pinda, yeye haelewi chochote, hasikii chochote, basi hata ukimwambia sawa alaihim, ukiwaonye usiwaonye sawa alaihim, kwao ni sawa tu. Yani kazi unayoifanya wewe kwao, wao ni kama vile unawapigia kelele tu. Fahum la yu'minun, sababu hawako tayari. Watu ambao wanaonufaika na muongozo huu na maelekezo haya ambayo tumekuletea, innama tundhiru man ittaba'a dhikra. Sasa utaona hapa Allah subhanahu wa ta'ala ndo anaweka fasaha kabisa. Hii Qur'ani inawasaidia nani? Inawanufaisha kina nani? Naweza kuwa Qur'ani tunayo, tunakaa nayo, tunalala nayo, tunafanya hivi, tunaipanga vizuri, tunafanya hivi ala kulli hali, lakini je, inatusaidia? Itatusaidia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kama ambavyo Allah ameieleza hapa? Anaeleza innama tundhiru man ittaba'a dhikra. Hii Qur'ani innama tanfa'u, hii Qur'ani inawanufaisha watu. Ayuha rasul karim, indharaka naf, maonyo yako, miongozo yako kwa hii Qur'ani yenye manufaa ni kwa wale ambao ittaba dhikra, watakaoifuata. Kwa hiyo Qur'ani inabidi ifuatwe, ifanyiwe kazi, ndio watu watanufaika na hii Qur'ani. Man ittaba dhikra, hilo la kwanza. Lakini la pili, wa khashiya arrahmana bilghaibi, na wakamuogopa Allah subhanahu wa ta'ala hali ya kuwa haonekani, wakitambua muongozo wake huu aliokuja nao, maelekezo yake hii haya aliyokuja nayo, lazima tufanyie kazi, vinginevyo tunaweza tukakutana na adhabu zake na hasira zake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Qur'ani inawanufaisha watu ambao wanaoifuata. Innama tundhiru man ittaba dhikra, hakika ya maonyo yako na maelekezo yako na miongozo yako unayotoka kwenye hii Qur'ani yanawanufaisha alladhina tabaa, wale ambao wanaofuata muongozo. Unaweza kuwasomea watu wakasikia wakaelewa, lakini wakitoka hapo wakaishia kusema wale kama wale wanavyosema madha qala, kwa nikasema nini cha maana hivi sasa, au yale yameingilia huku yametoka. Allah subhanahu wa ta'ala amtasabu anna aktharahum yasma'un au yaqilun inhum illa kalan, hivi unadhani hao wanasikia, wanakuelewa, wanakusikia? Sio kwamba hawakusikii, wanakusikia kwa maana ya kuwa tayari kufanyia kazi. Yasmauna, wanakusikia, au yaqiluna, au wanazingatia. Inhum illa kalan, au kwa wao ila wamekuwa kama wanyama.
watu ambao ni watu gani? Ni watu ambao wasiofanyia kazi mwongozo na maelekezo yake Allah subhanahu wa ta'ala. Ni hatari kubwa sana. Kwa hiyo ni juu yetu kuhakikisha kwamba hii miongozo, maelekezo yake Allah subhanahu wa ta'ala, hii Qur'ani tunaizingatia, tunaitafakari. Hii Qur'ani Allah subhanahu wa ta'ala sema afala yatadabbaruna alquran am ala qulubin akfaluha. Hawa na Adamu imekuwaje? Afala yatadabbaruna alquran, hawaizingatii hii Qur'ani. Am ala qulubin au wamejaza makufuli katika nyoyo zao. Watu wanatakiwa watoe makufuli yaliyopo katika nyoyo, tutoe makufuli yaliyokaa katika nyoyo zetu ili tuweze kuzingatia hii Qur'ani. Allah anauliza am ala qulubin akfal, au kwenye nyoyo zao wamejaza makufuli. Kwa nini wanashindwa kuzingatia na kutafakari juu ya hii Qur'ani? Watu wanatakiwa wazingatie, watafakari ili waonye, alam yaani lilladhina amanu an takhsha qulubuhum bidhikri llahi wama nazala min alhaqi. Hivi haujafika muda mpaka sasa hivi kweli watu wakanyenyekea, watu wakafuata, watu wakafanyia kazi huu mwongozo waliokuja nao ulioteremka, wa maana zala min alhaq, na yale yalioteremka kwao? Haujafika muda antaksha qulubuhum, nyoyo zao zikawa tayari kunyenyekea, zikawa tayari kufuata, kusalimu amri? Au ndo kwenye nyoyo zetu kumejaa makufuli? Lazima tutoe hizi kufuli zilizopo katika nyoyo zetu ili Qur'ani ingie. Kukiwa na makufuli katika nyoyo, Qur'ani haiwezi kufanya nini? Haiwezi kuingia na haiwezi kufanya kazi na haiwezi kutunufaisha. Kwa hiyo Allah anaeleza, innama tunziru man ittaba dhikra wa khashiya arrahmana bilghaibi fabashiruhum bimaghfiratin wa ajrin karim. Wape bishara njema hao kwa msamaha na malipo yaliyokuwa mazuri kabisa. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza katika sura hii, na tutasimamia aya hii, inna nahnu nuhyil mauta. Allah subhanahu wa ta'ala tufahamisha kwamba hakika yeye Allah subhanahu wa ta'ala anafufua waliokufa. Tutafufuliwa tu sisi. Kufufuliwa kupo mashehe, tutakuja kukusanywa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na sio tutaachwa hivi hivi. Tutaulizwa, thumma nusalu, kisha tutaulizwa, thumma nuwaffa, kisha tutalipwa kwa mujibu wa matendo yetu yale ambayo tulikuwa tumefanya nini. Ndio anachosema Allah, inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu, na tunayaandika walioyatanguliza wao wenyewe, kila mtu alichokifanya. Ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, hakuna utachosema wala kukifanya chochote ila hapo hapo kinarekodiwa. Wa kuandika yupo na wa kuhifadhi yupo hapo hapo. Na ndio maana siku ile tukifika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, anasema hakuna atakayekataa yaliyopo kwenye kitabu chake. Bali atasema tu, mali hadha alkitabi la yughadiru saghiratan wala kabiratan. Hiki kitabu hata ili nalo lipo. Sio kwamba anakataa kwamba ili afanye, hapana, kwa sababu anajua yeye mwenyewe amelifanya. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala naktu ma qaddamu, tunaandika watu wanaoyafanya, wanaoyatanguliza. Kwa hiyo zingatieni, inma hiya a'malu, zingatieni matendo mnayoyafanya kwa sababu yanarekodiwa. Wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqihi wa nukhruju lahu yawma alqiyamati kitaban yalqahu manshura. Kila mmoja Allah subhanahu wa ta'ala akiwa kaburini atalazimiana na matendo yake mwenyewe aliyofanya, ta'irahu, amalu alizozifanya. Na siku ya kiyama, nukhruju lahu kitaban yalqahu, tunamtolea kitabu chake kilichofunguliwa kabisa, kitabu chako hiki. Kwa hiyo naktubu ma qaddamu, yataandikwa bana, yameandikwa, tunayaandika yale ambayo mnayo yatanguliza. Sasa mmeyafanya wenyewe, lakini wa atharahum, na athari zenu mnazoziacha vile vile. Umeacha legacy, basi ameacha legacy, yule ameacha hivi, zinaandikwa hizo mpaka ziishi athari zako ulizozifanya. Chochote utakachofanya, kikiwa cha khairi, kikiwa cha maana, fa in kana khairan fa khairan wa in kana sharran, tunamuomba Allah tujalie wenye kuacha athari njema. Athari lazima zina. Umeacha nini hapa nyuma? Umeondoka, yale uliyofanya mwenyewe yameandikwa, yamerekodiwa. Lakini tu sio hayo tu yaliyoandikwa, wa athar, na yale uliyoyaacha. Kama umeanzisha sijui klabu ya pombe, sijui umeanzisha nini, yote watu wanaokuja kulewa utakutana nayo. Sijui umefungua kidhuri gani, chochote utakachokianzisha. Umeanzisha mambo ya khairi, umeanzisha darsa, umeanzisha umejenga msikiti, umefungua hivi,
Ala kulli hali, yote haya yuktabu, yanaandikwa, utakutana nayo, na haya ni yako wewe mwenyewe, umeyafanya wewe mwenyewe, kwa sababu ni athari yako wewe mwenyewe. Naktu ma qaddamu wa athar, na yale mlioyaacha. Kwa hiyo tunaacha nini tukiondoka hapa duniani? Hilo ndio jambo la msingi. Tulioyafanya tuyazingatie, tunayoyafanya. Innama hiya a'malukum, zingatieni matendo yenu mnayoyafanya. Usihi, sisi tunayaandika na kuyahifadhi. Thumma uwaffikum iyyahu, kisha tunakuja kuwalipa. Faman wajada khaira falyahmadillah, atakayekuta mambo yake mazuri na amshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Waman wajada ghaira dhalika, akayekuta kinyume chake, fala yalumanna illa nafsahu, asilaumu mtu ila ilaumu nafsi yake mwenyewe. Mazingira ulikuwa nayo, opportunity ulikuwa nayo, muda ulikuwa nao wewe, ulikuwa na muda, ulikuwa unapotezea tu muda wote uko busy tu, ujishughulishi na Qur'ani wala kuijua, unahangaika na mambo yako tu. Basi usije kusikitika, fala yalumanna illa nafsa, usije ukailaumu ila uilaumu nafsi yako wewe mwenyewe. Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza hapa kutuambia kabisa, inna nahnu naktubu ma qad nuhil mauta wa naktubu ma qaddam wa atharahum, mnayoyatanguliza mmeyafanya wenyewe mubashara, moja kwa moja yanaandikwa. Lakini wa atharahum, athari yenu, mmeacha nini hapa nyuma, yote mnayoacha yanayowahusu ninyi, basi yanaandikwa vile vile, yanakurekodiwa mpaka atakapomalizika hapo. Ukiacha msikiti, ukijenga msikiti, ukijenga madrasa, ukisaidia mayatima, sio umejenga kitu gani, umechimba kisima kwa ajili ya watu, umefanya hivi, vyote hivyo ni athari yako wewe mwenyewe tu, wa atharau. Kwa hiyo cha kuzingatia, tunafanya matendo gani na tunaacha athari gani hapa duniani. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala tujalie wanaoacha athari njema kabisa. Wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin, na kila kitu kinahifadhiwa katika kitabu cha wazi, ndio ile wa kulla insani alzamnahu ta'irahu fi unqihi wa nukhriju lahu yawmal qiyamati kitaban yalqahu, kila mtu atapewa kitabu chake, na ukipewa kitabu, kila mmoja atakikubali na kuyapokea yaliyo kwenye kitabu. Atacholalamika, mali hadha alkitabi la yughadiru saghiratan, halijaacha dogo wala kubwa. Kwa hiyo tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie yanayoandikwa tuyafanye matendo mema, ili yanaandikwa katika kitabu vyetu yawe mazuri, lakini pia tuache athari njema ili tuweze kuzipata rehema zake Allah subhanahu wa ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.